Boss. Ah. One condition. Usinichongoe. Nichongole ule mse amevaa shati ya Mani huyo. Sichongoi watu wa Mani huyo, na chongoe mse amevaa shati ya Mani huyo, sawa? Shati ya Mani huyo. Eh. Wasewase? Eh? Wasewase? Eh? Unacheki huo mse? Huo mse maze jo. Ako na manywele mingi kwa makwapa jo. Mbaku kimuangalia na nyuma, unafikira mbeba kuku. Hey, Baggy. Hey, and the Leana show. Let's appreciate Professor. Simba niki kusalimia. Baggy lazima pewe moja, sindio? Lazima pewe moja, sindio? Wase. Unacheki Baggy vile ni mbigi. Mbaki zunguwa zake ziko na stretch marks. Leo, sasa tena ni mwaletia na leo nata kualetia princess. Taka muone princess pia vile ni menare. Hii ni toka the mchongwano royal family. Mchongwano? Royal family. Ladies and gentlemen, give it up for Zuleka, the princess of mchongwano. Aho! Samamisha yo makebe yako. Wewe, unajua vile chali yako ni black. Akisimama nyuma ya gari. Eh? Anagaka spare wheel. Weni, shamba. Eh? Ile siku kuku dansilisha ulisema mbona imeisha kaujataga mayai. Hey, unacheki yeye. Udem ni msupu mbaga kinyamba ndakubalini mimi. Gari yako iko so sophisticated ikifika kwa desert inatoa miguu za ngamia. Unacheki ude mananuka mdomo mazee mpaka hiyo TV wana dentist online. Aho! Aye, sitaki kula miaka kadota kangu sana. Unajua nini? Kana juaga kana kwa gana maringo mpaka kiamka asubuhi hiyo spray mpaka shadow yake. Santeni sana. Excuse us.